wa show kubwa ya TV, Wasafi TV, nazungumzia Big Sunday Live, na wametualika leo timu nzima ya The Switch kwa ajili ya kuja kuitoa Teza hii hapa mpya kwa kijana mwenye umri kati ya miaka 18 mpaka 30. Yeah, by the way, vigezo na masharti vyote vimezingatiwa, si ndio? Umri wao tayari tushautambua, lakini pia tuna mwakilishi kutoka michezo ya bahati nasibu Tanzania. Ningependa aje hapa kwenye stage brother tuweze kumtambua. Anawakilisha michezo ya bahati nasibu Tanzania, anawakilisha serikali, kwa ni vizuri pia naye akawa na hakiki zoezi linavyoendelea. Ni aje bana? Poa, kizazi kabisa. Nadhani introduce. Mimi naitwa Innocent Silayo, ni mkaguzi kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kusimamia mchezo huu wa leo ambao mtu ana Teleza na Teza. Kazi kubwa ya gaming board actually ni kuangalia sasa kwamba ukishinda ni kweli unashinda bahati yako. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia transparency na kwamba kuna usawa. Kizazi kabisa. So nadhani aanze mshiriki mmoja mmoja, au sio? Oh yes. Yeah, let's go. Tuende kwa mshiriki wa kwanza. Mbona kama wanaogopa hivi? Brother, utaka Teza? Utazungusha hiyo mashine kama ambavyo Lilomi tayari ameshatoa maelekezo. Kama ukishazungusha ukanasa kwenye funguo, basi moja kwa moja utakuwa umpata chance ya kuingia kwenye round ya 3. Na kama utakuwa umegusa kwenye alama yoyote kati ya hizo ambazo unaziona hapo, utaulizwa swali. Ukipata utaenda kwenye round ya 3, ukikosa utakuwa umeaga mashindano. So let's go. By the way, wakati inazunguka hapa, audience haitakiwi kutaja chochote ambacho kitatokea hapa, unless kama mtu amepatia funguo ndio unaweza kupiga shangwe, au sio? Haitakiwi kutoa jibu lolote lile. Ngoma inaenda pale. Okay. So utatuambia alama hii hapa ina maana gani ukikutana nayo barabarani? Oh yeah. Alama hii ukiwa unaendesha gari inamaanisha kwamba hauruhusiwi kupita mkono wa kulia. Amepata, amekosa? Ngoja kwanza tusikie jibu hapa. Amesema hauruhusiwi kupita mkono wa kulia. Yuko right? Kwa alama hiyo? Sasa amepata, au sio? Kwa jamaa amepata, piga shangwe kwake, au sio? Makofi tafadhali kwake. Inabidi wanaopata wakae kwa hapa hivi, au sio? So huyu anaenda moja kwa moja kwenye round ya 3. Njoo mwingine fast. Bwana jamaa ana spin and then tujue inakuaje. Blaza na asila huyo. Hapo kamoyo kanadunda hapo sasa. Bro, tuambie alama hiyo hapo ina maana gani? Bwana ameshinda, anaingia round ya 3 moja kwa moja kwenye sofa pale. Yaani bila majoto. Twende mwingine faster. Haya, twende mwingine. Omba Mungu wako kabisa blaza. Ndio ana hasira huyo. Hapa bana, kila mtu anachezesha hapa mchongo wake yani. Watu watakayepatia hapa wanaenda kwenye hatua sasa ya finali. Bwana kimoyo kinaenda lakini da. Okay. Tuambie alama hiyo hapo ina maana gani barabarani? Alama hii inamaanisha kwa watembea kwa miguu. Jamaa amepatia, au sio? Amepatia moja kwa moja pale, twenzetu. Kakae pale fasta. Njoo mwingine. Sasa usiwape sana watu mgongo. Hautaki kuuza nyago. Kaa hivi. Rais ataibiwa. Angalia leo umezungusha tena. Abiria chunga mzigo wake.
Kere. Haya. Okay. Tuambie alama hiyo hapo ina maana gani kukutana barabarani? Alama hii inamaanisha Ngoja ongea kwa hivi, hii mic shika tu yeye. Ongea. Uspanic taratibu. alama hii inamaanisha tahadhari. Jamaa amepata au sio? Twende faster mwingine. Blaza, ungeangalia basi hata kidogo watu kule. Abiria, chunga mzigo wako. Moja kwa moja pale au sio? Kizazi. Tena kwa mshiriki mwingine haraka. Jamani, hasira. Taratibu tu au sio? Taratibu, usije ukamoa bure. Blaza, hapo anaomba miungu yake yote. Omba hivyo hivyo. Leo ndio ile siku watu wanakumbuka mizimu yote ya nyumbani. Leo tarehe 8 leo tunaondoka na Teza hivi hivi. Uliaga? Tutajua kama ameaga au hajaaga nyumbani. Tuongoze hapa. Hapa imeangukia kwenye blue, si ndio? Imeangukia kwenye blue Ipo kwenye blue. Tuambie alama hiyo ina maana gani ukikutana nao barabarani? Hiyo ukikutana nao barabarani inaashiria kuwa mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu. Jamaa amepata au sio? Oh, yes. Tuanze tupasi. Mwanadada wewe. Wanawake oye! Wanawake oye! Asiangushe au sio? Mwanadada. Mimi naamini ni superwoman. Wanawake tunaweza. Sasa ukiniangusha. Bwana, hii imedondokea kwenye brown hiyo. Imekaa kwenye alama gani sasa hapo? Nyeusi. Hiyo brown hiyo. Ni brown, okay. Yes, kwenye brown. Okay. Alama ina ngoja kwanza tusikuchanganye. Brown ni hii hapa hii. Tuambie alama hiyo hapo ina maana gani? Hii alama inamaanisha ni mbele yako kuna roundabout. Oyo! Piga kelele kwake. Kutosha! Haya sasa twende kwa Blaza. Blaza yakaenda tofauti sasa, endi hivi anarudisha nyuma. Kila mtu na zari lake, usimpangie. Labda uenda mganga akamwambia afanye hivi. Ukifika pale wewe ni mashoto. Kwa sababu hata Teza unaweza kaendesha mbele, unaweza ka reverse vile vile. Yeye ameamua ku reverse, au sio? Dinga. Wanaomba unaomba hivi. Hapo ndo ule mshikaji alisema akishinda ndinga. Step yake ya kwanza anakuja kunichukua. Ndio kwa nini alianza nyuma hivi? Jamaa kama katoa formula. Yeso na masharti ndogo. Yeye hajaenda hivi, kaenda kwa hivi. Anti clockwise anti-clockwise. Haya twende. Kali hiyo. Huyu ana wenge kazungusha tu. Mwanangu washikaji zako hao hapa. Unaweza pia na uko unaibia kidogo. Unaangalia, huwezi jua. Kuna mtoto wa chuo unaweza kuondoka na Teza ukapata na mke huko. Mwingine alisema akishinda msela wa kwanza ananipigia. Haya brother. Okay, let's go. Real quick. Alama hii inawakilisha roundabout au mzunguruko. Oyo! Washiriki wote wakali. Twende mpaka mwisho. Kila mtu lazima ngumu. Mwanangu kama unaomba hivi yani nini? Piga dua lako brother. Yeah, already know. Pa. Mzigo wako uko pembeni yako hapo kulia brother. Uangalie kidogo. Aha. Mkebe huo. Mkebe huo. Angalie hii. Okay. Tueleze hiyo alama ina maana gani? Mbele kuna hifadhi ya wanyama. Oyo! Wow. Okay. Mwingine tafadhali. Real quick. Ungesimamia pale kidogo ingependeza zaidi. Brother kati ana spin hapa kama kuna dua alikuwa analiomba. Huenda dua lako likapenya.
Bwana nimeamini kuna watu wanazali aisee. Jamaa anasali kwa lugha zote anazozijua. Kwani subiri kwanza. Kwani Ray, subiri kwanza. Kwani hao washikaji? Walikuwa kuna kitu naenda kukiweka pale nje. Wala sijaelewa. Sijaelewa. Kwanza tu mwanangu, real quick. Makofi kwake tafadhali. Tunaenda kwa mwingine tena. Hawa jamaa wabishi. Kila mtu na staili yake. Huyu hajashika yeye msumari. Aliambiwa ukifika bado usishike walichoshika wewe. Ulichoshika wenzako. Wanachukua nyota hivi bwana. Kapiga cha moyo. Bro, wape basi at least mashabiki wa kutazama. Bana hao jamaa. Hao jamaa leo wamejipanga hao. Hao leo wamejipanga. Hapa kuna Teza natoka. Asante. Hapo anaangalia audience kwanza. Angalia crowd ina vibe gani. Anaangalia ataondoka na mtoto gani hapa. Hapo analikagua, asikiza analiangalia ni matairi nini. Anaangalia mchovu na ndio wani kama leo usiku ndo naondoka nao. Iko kwenye blue au sio? Ipo kwenye blue hiyo. Yes, alama hii inamaanisha kwamba ukiona mbele yako kuna kivuko cha watembea kwa miguu. Okay, kapita mwingine tena. Pale mwanangu. Wanawake oye. Superwoman huyo. Wanawake oye. Hada haraka, zungusha ka spin kidogo tu. Ajini anaondoka na Teza yake. Bwana imeingia kwenye blue. Hii kitu hii kwa dada yangu naomba tusimuone. Naomba urudie dada yangu. Iko katikati. Ngoja kwanza. Iko katikati. Ilikuwa katikati. Mimi hapa naangalia vizuri. Rudia tena dada. Arudie au sio? Tusimuone bwana. Lazima uikague kwanza gari. Ipo. Siharibu. Woyo! Ameingia katika raundi ya 3. Sasa au sio? Wamebakia 16 tayari. Wamebakia 4. Mwamba anayekaja kujaribu zali lake, lakini sio zali ya South Africa. Au la mentali. Wala sio zali la mentali. Au sio zali? La South Africa. Okay. Washaelewa. Haya jamani. Twende. Pass the mic. Okay. Alama inamaanisha roundabout mbele. Kapita. Kama washikaji alama nyingine hawazigusi, yani wanacheza mule. Kwa kifupi hao jamaa bwana, kama mtihani umemeza maswali yote, watu chuo wanajua hiyo kitu. Mwalimu alitoa ile. Lecture alisema kwamba soma hapa hadi hapa, mtu umemeza lote. Haya twende. Okay. Kivuko cha watembea kwa miguu. Kapita, wamebaki wawili sasa. Si ndio? Brother, omba na dua kidogo Tunaenda. Pass the mic. Okay. Alama hii inamaanisha mbele kuna roundabout. Haya sasa wa mwisho. Wote 20 ndio hawa hapa. Pass the mic. Alama hii inamaanisha roundabout. Okay. Sasa
Wote 20 wamefanikiwa kuingia, au sio? Yeah man. Wote 20 wamefanikiwa kuingia. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni hatua ya mwisho ya finali. Hatua hiyo hapo ya mwisho ya finali itakuwa ni wao watakutana tena na challenge nyingine. Oh yes. Sasa hivi itabidi kwanza waende kukaa, wasikilizie, wapumzike, enjoy show, wavute na pumzi kidogo. Kwenye sasa round ya mwisho ambapo ni lazima mmoja kati ya hawa usiku wa leo anatimiza ndoto yake ya kumiliki gari. Na gari yenyewe sio gari tu, ni Teza ambayo inasajiliwa kwa jina lake. Lakini pia right now kwenye stage tunahitaji burudani za kutosha, sio? So nendeni mkachill pale, nendeni mkasikilizie pale kizazi kabisa. Yeah. Yeah. Hey, yo, are you ready to party? By the way, ni show kubwa ambayo itakuwa inaruka kupitia Wasafi TV kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili usiku. Oh yeah. Show inaitwa Big Sunday Live. Na leo imekuwa kwa mara ya kwanza wametualika timu nzima ya The Switch ili tuweze kutoa teza hii hapa mpya kupitia kipindi cha Big Sunday Live. Itakuwa inaruka saa 3 kamili usiku kupitia Wasafi TV. Na kumbuka basi sasa hivi tuko live kupitia Wasafi TV, Wasafi Media on YouTube, Wasafi FM, Wasafi TV on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Yeah. Yeah. So guys, are you ready? It's about to explore right here. Tell us. Moja kati ya mlipuko mkubwa unakuja kutokea kwenye hii hapa stage. Oh yeah. Au sio bana? Tunalipua mizinga kibao. So right now ni time ya ku have fun, ku enjoy, then tutarudi baadaye na big surprise, lakini ile finali ya